Hello guys, karibu kwenye kipindi chetu kwa kufuatilia channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia channel hii, unaweza kusubscribe, pia ukacomment, ukalike na kushare. Leo tutajifunza namna ya kuandika phone number kwenye Microsoft Excel. Kuna namna nyingi za kuandika phone number. Let's say una watu ambao umeandika listi ya watu na ukataka uandike namba zao kwenye Microsoft Excel. Kwa mtu ambaye hajui vizuri kuhusu format ya kuandika phone number kwenye Microsoft Excel, anaweza kuja moja kwa moja akaanza kuandika. Let's say tujaribu kwa mfano 0746314258, namba kama hii hapa, alafu anakuja kupiga enter kwa namna hii. Ukipiga enter, tunaona moja kwa moja sifuri inapotea. Je, kwa namna gani tutaandika hii namba ioneshe ina sifuri, yaani sifuri ionekane ipo kwenye hii namba? Huwa kuna procedure za kufuata. Au tuseme kwa mfano unapiga control Z kurudi nyuma, unaandika, tuseme tuandike namba kwa kutumia kodi, phone number by using code, let phone number by using code. Tunapiga plus, unashika shift, unaangalia kwenye keyboard yako plus iko wapi, na unapiga plus, unaandika kodi ya Tanzania ambao ni 255746314258, namba kama hii hapa. Unataka kuweke namba yako in term of code country. Ukipiga enter, unaona inavyobadilika, inabadilika kwa namna nyingine tofauti. Je, leo tutaenda kujifunza kwa namna gani utaandika phone number kwenye Microsoft Excel, namba ambayo ina kodi na namba ambayo inakuwa inaanza na sifuri. Twende moja kwa moja tuanze kwa kujifunza kuandika namba ambayo itaanzia na sifuri. Itaanzia na sifuri kama ni 0746314258, ni namba ya mtu ambaye unatakiwa una listi ya majina, unatakiwa andike namba zao. Twende moja kwa moja. Napiga control Z kurudi nyuma, tunaandika. Process za kuandika. Let's say tuna list ya namba. Tuna list ya namba kama 4. Unaandika, tuandike list ya namba ambazo ni tuseme 074631425850. Unapiga enter, sifuri itapotea. Tunaendelea kuandika 0742335644. Unapiga enter. Tena unakuja kuandika 00684836109. Unapiga enter. Sifuri, kumbuka kila unapopiga enter sifuri zinapotea. Unakuja tena kuandika hapa sifuri, tuseme 07426238. Zipo ngapi sasa? 8. Sasa 8. Ya, sasa 8. 67. Unamalizia, unapiga enter. Ukiangalia hizi namba ulikuwa unaweka sifuri, lakini unapoandika sifuri inapotea. Haiwezi kuonyeshwa kwenye Microsoft Excel. Sasa utafanyaje ili kuweza kuandika phone number? Twende sambamba. Tunaandika phone number phone number ambayo ina start by 0. Tunaandika phone number ambazo zina start by 0. Je, hizi namba tutaziandika vipi kwa by starting with 0? Tunachokifanya, unaleta pointer yako hapa ili kuweza
kumark. Unamaki kwa namna hii. Ukishamaki kwa namna hii, unakuja unasogeza tu hata mahala kama hapo, unapiga right click. Unapiga right click. Ukipiga right click, kuna sehemu hapa na inakuandikia format cell. Format cell hapa, click format cell. Ukisha click format cell, utakuja hapa kwenye categories hapa. Kwenye categories hapa. Unakuja hapa chini kuna sehemu imeandikwa custom. Unapiga custom. Ukishapiga custom, kuna sehemu inakuuliza hapa kwenye phone number hapa. Inakuuliza categories. Categories hapa. Unaangalia category hapa, unashuka, unakuja hapa, unashuka chini. Unakisha unakuja kuona kuna sehemu hii hapa hivi. Unaiclick. Hii sehemu unaiclick kama kawaida. Yeah. Kwa hiyo ukiwa unashuka kama hapa nilivyokuambia, unashusha hiki hapa hadi unahakikisha kwamba unaona sehemu hii hapa hivi, unaiclick. Hii hapa sehemu ukiclick, maana yake inaanzia na reli, alama ya reli, alafu ina alama za kuuliza, alama mbili, inaweka stroke, alafu ina alama mbili za kuuliza namna hii. Maana yake hapa inakuambia kwamba andika format yako namna gani namba zako zitaonekana, alama za kuuliza maana yake namna gani iweze kuandikwa hiyo namba ambayo unataka kuandika. Sasa ukisha click hivi, unapanda hapa juu, utaiona hapo. Ukisha click hiyo namba itakuja hapa juu. Itaonekana hapa juu. Ifute. Hiyo namba unafuta. Ukishafuta, unasuggest sasa mwenyewe kwamba hii namba unataka kuandika ianzie na 0. Kwa hiyo kilichopo unaandika 0. Kumbuka namba za simu. Siku zote namba za simu ambazo zinaanzia na 0 waga zinaanzia namba 4, alafu zinakuja 3. Zinagawanyika kwa namna makundi namna hiyo. Kuna 4 3 3 kwa maana ya 10. Kwa hiyo kama ni namba 4, unapiga 0, unashika shift, unaweka alama ya reli 3 hivyo. Unashika shift na unaangalia kwenye keyboard yako reli iko wapi, unapiga 3 hivyo. Unaweka space tena, space. Unashika tena shift, unaandika reli 3. Unaachia shift, unapiga space tena, unakuja kushika tena shift, unaandika reli 3. Ukiangalia ulivyoandika hivi, hii hapa ni format ya namba. Maana yake namba yako itaanzia 0. Hizi reli zote hizi hapa 3 zitakuwa ni namba, na hizi hapa 3 zitakuwa ni namba, na hizi hapa 3 zitakuwa ni namba. Kwa hiyo hakikisha umeandika vizuri. Kumbuka ulipiga hapa, hizi hapa zikaonekana juu, hapa zikaonekana hapo, ukazifuta, ukabadilisha, ukaandika hivi. Ukaandika kama ulivyoandika hapa hivi. Ukishamaliza kuandika, unakuja hapa, unapiga okay. Ukishapiga okay, unakuja kuona namba zako zimebadilika kwa namna hii. Nadhani tumeelewana. Hiyo ilikuwa ni pati namba 1 ya kuandika phone number. Tukija kwenye kipengele kingine, labda tuseme ulikuwa hujasuggest mwenyewe kwamba kuandika start by 0. Ukaamua mwenyewe namba zangu start by code number, code of a country. Tuseme kwa mfano kama Tanzania tunatumia kodi ya 255. Sasa tunachokifanya, tunarudi nyuma, tunashika control Z, tunarudi nyuma kwa namna hii. Ukisharudi nyuma kwa namna hii, unakuja kuzimaki kama kawaida, unaleta pointer yako hapa, unazimaki hizi namba. Ukishazimaki kwa namna hii, unaleta pointer yako hapa. Unakuja vile kama ulivyofanya, unapiga right click. Remember, unapiga right click. Unakuja hapa kwenye format cell. Kama kawaida, unaangalia kwenye category hapa, unakuja kwenye custom. Ukishapiga custom, unashuka, unaangalia, unashuka chini, unashika left, unaleta hapa pointer hapa,
unashika left click, unakuwa unasogeza, unaangalia, kuna kitu unakiangalia, unahakikisha kwamba hiki kitu unakiona, hichi kitu ndio tunatumia kuandikia namba, hichi kitu hiki. Kwa hiyo unakiclick. Ukiclick hichi kitu, kuna leli, alama ya kuuliza 2, stroke, alama ya kuuliza 2. Kwa hiyo unakuja, ukisha click hizi hapa zitaonekana hapa kwenye type hapa, zitaonekana hapa. Unaleta hapa, unazifuta hizi. Unakuwa unazifuta zote, unazifuta. Baada ya kuzifuta hivyo, kwa sababu unataka uandike namba zako zikae kwenye kodi, in term of code of a country. Tunasema Tanzania kuna inaanziaga na plus, alama ya plus 255. Tunachokifanya, unashika shift, unaangalia kwenye keyboard yako plus iko wapi, una click plus. Kumbuka namba za simu ambazo waga zinapangwa zinaandikwa pamoja na kodi namba, waga zinaanzia kodi namba 4, waga zinaanzia kodi namba 3 ni 4, kwa maana ukichukua na ile jumlisha zinakuwa ni 4, alafu zinajipanga 3 3. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaandika plus, unaandika plus kwa namna hii. Plus unaandika 2 5 5 ni kodi. Hizi ni code of Tanzania. Unapiga space kwa sababu tumeshaandika kodi. Kinachofuata ni nini? Ni phone number. Phone number tunashika shift, unashikilia shift, unaangalia kwenye keyboard yako leli iko wapi, unapiga. Tunatenga kwa namba 3 tunashika shift, tunaangalia leli iko wapi, tuna click leli 3. Maana hizo leli 3 kwa maana kama hizo leli zitakuja zisimame namba. Unapiga space tena, unashikilia shift, unapiga tena leli 3, unapiga space tena, unaandika leli 3 kwa namna hii. Ukiona kwamba zimeonekana kwa namna hii, maana yake ni kama format ya kuandika kodi namba kwenye Microsoft Excel. Maana utasema hii hapa formula ndio inatambulika kuandika phone number. Unakuja hapa, una click. Ukisha click, moja kwa moja inakuonyesha kwamba namba zako zitabadilika kwa namna hii, na hapo utakuwa umeshaweza kuandika phone number pamoja na kodi zake. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kufuatilia video hii, unaweza kusubscribe my channel pia, ili usiweze kupitwa na vipindi vijavyo. Tutajifunza namna ya kujifunza zaidi kuhusu Microsoft Excel. Kwa hiyo kitendo cha ungwana, unaweza kusubscribe. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki, kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Asante sana.